komando machia hunya mama shine ya kazi yeah Madul Records hano mpoko nene machia nele mpasando yo grupu la NMD bomla jama yeah nimetuma salamu zangu kwa marafiki zangu na mashikaji yangu. Naomba mpokee ujumbe kutoka kwa komando na musikilize kwa makini. Iyo Mr. Mane mapia mapia, hempu msikilize komando. Sema shush. Natuma habari majia, natuma habari kwa wanwani wane. Natuma habari majia, natuma habari kwa wanwani wane. Nimetuma habari zangu wapati. Natuma pali komando, natuma salamu kubanwani bane. Natuma salamu komando, natuma salamu komando. Salamu zangu si wapati, warafiki zangu wote yeah. Marafiki zangu embu na waomba mpokee ujumbe kutoka kwa komando. Komando kipenzi, mtoto wa machakani machia, hata tuwe tumekosana rafiki yangu, naomba tusameane tucheke pamoja yani hata tuwe tumekosana rafiki, basi naomba tusameane. Hata tuwe tumekosana rafiki, basi naomba tusameane. Hakuna kitu chenye hakikosani rafiki, hilo na kuomba ulisome. Hakuna kitu chenye hakikosani, hilo na kuomba ulisome. Rafiki, nimekupa swali unijibu, ukipata jibu utanijibu. Iyo yani marafiki zangu kipenzi, nimewapa swali, ukipata jibu mtanijibu. Ah, wewe komando tutakujibuje hatukuoni? Ah, ngoja nije nikutajie namba zangu, utanipata yeah. Ah, natuma habari majia, natuma habari anwani bane. Natuma habari majia, natuma habari anwani bane. Nimetuma habari zangu si wapate. Natuma habari komando, natuma salamu kubanwani bane. Natuma salamu komando, natuma salamu komando. Salamu zangu si wapate, warafiki zangu wote. Ulikuwa unauliza utanipata pataje? Ngoja nikutajie namba yangu sasa. Hembu weka 061 alafu 20 alafu 78 alafu 198. Safi yaga komando. Iyo wacha wewe chapa iveshi. Iyo Madul Records.